Mrisho, yeye aswa. Mrisho. Mrisho ndugu yangu. Bwana siku zote umeharibikiwa, kila siku ni mapombe. Kauli yangu. Wewe unakunywa bia ngapi kwa siku? Nakunywa bia 7 mpaka 8. 7 mpaka 8. Unaona gharama anazotumia? Ya moja bei gani? Umepanga? Ndio nimepanga. Una nyumba? Sina nyumba. Sasa Mrisho ndugu yangu. Toka umeanza kunywa hizi haya mapombe yako. Hivi sasa ungekuwa unamiliki nyumba hapa mjini 3-4. Niulize swali. Niulize una shida. Unakunywa pombe? Mimi si ni pombe. Unavuta sigara? Sivuti sigara. Mimi ni dini tu. Mrisho. Wanawake je? Hata wanawake sipendi. Mimi napenda dini. Kwa hiyo na kununua iko wapi? Neno hilo shekhe. Raha hiyo.